Aje mzito. Nimekujia baga yako tena wanze. Niko hapa jana. Wangu ndo hiyo sasa. So umefungwa na sister ibis. Yeah, nimefungwa na sister. That's very so, nice. Na ile sauce ulikataa kuniambia iko na nini, si ndio? Hii sauce? Hiyo sauce hiyo hapo. Hii sauce ni hot and sweet. This is. Aliniambia sijui ni secret ingredient. Hii kuna secret ingredient. Naweza kuambia mbili ama tatu but yeah, yeah, at least ni saidi hata hizo mbili. Okay, kuna ginger, kuna saumu, kuna pilipili ya kushika, pilipili normal. Ile ya red ile ya kusiaga ile. Hii ya red. Hata hiyo green. Hata ya green. Ndio hiyo naiona. Una blend ama una into powders and then the rest ndiwezi niambia kama wewe uko sharp hapa hivi nitashika kionja tu nitajua tu kuna ibis hai kuna ginger nice. Kuna garlic utasikia unique taste very nice because 10 plus 10 nakupatia 20 times 10 equal 200 pole nafika 1000 and that's called clean money hakuna corruption saji na biashara utaipatia gani in Smokie zone. Smokie zone. Yeah, Smokie zone. Fazi, yeah, thanks. Thank you so much. You're most welcome. Hi.